Yes, farmers, good evening. Welcome to Eugene Poultry Farm Limited. I want to train you today about today's session. Actually, today I have no idea of what I can train you, but we will love to review everything in poultry farming. You can call me Dr. Eugene. I'm the CEO of Eugene Poultry Farm Limited. I'm Steve Mita. I'm the manager. You're the manager in your farm, and you have come to visit this place, eh? Of course, yes. So, Mr. Stephen, I want to interview you today, if you don't mind. What are some of the challenges which farmers maybe face in poultry farming? Basically, feeds. So, changamoto ya kwanza tunazongea Kiswahili ili wote wasikie. Wanyo kwa Tanzania pia wasikie. Chakula ni shida sana kwa kulisha. Chakula bora. Chakula bora. Sio bora chakula? Sasa kama hii chakula bora ni gani natumia? Ungo. Ungo ama unga feeds. Unga feeds. Anatumia unga feeds. So sasa hii chakula kimepanda bei sana, si ndio? So muna survive aje kupata pesa kununua chakula. Sasa hapo ndio changamoto lipo. Na ndio maana tuko hapa mpaka tufunze wakulima namna ya kukwepa hiyo challenge ya chakula na bei kupanda. Wakulima, wakati tunaendelea, tafadhali muendelee kusubscribe. On hapo chini kuna button ya red, there is a red button down there. Endelea, continue subscribing, farmers, as we learn together. So the only way to cut about feed production or feed consumption in chicken, it's only one. Ukitaka kupunguza hiyo kiwango ya chakula ya kuku, kuna kitu inaitwa hydroponic farming. Umesikia? Bado. Hydroponic farming, this is the process of rearing some crops for you to be able to generate even crops for your birds to eat or fodder. They do call it fodder. For example, in our case, we use barley. I'm sure by next week we will be posting our first clip of hydroponics. And our first clip of hydroponics, we will be demonstrating it, our chicken taking it, also taking it through the procedures. So, at least hydroponic farming, yes, some say that it's expensive to do, but it's not that expensive because you can do local trays. Because after tomorrow, I'll be calling you, we come and make those trays here, me and you alone. After we make them, we know that procedure. So you can substitute it in it, because like 1 kg barley can give you up to 9 kg. So like 9 kgs, it can be able to give, no, like 1 kg of barley, it can be able to give you around 9 kgs of baby feeds to give to your chicken. It's not a good deal. And it's only within 4 days. So are you able to come and learn that one? I'm sure from there now, I'll have taught you this way. And then also improve the cage birds. They do well also in semi-intensive free range. You understand the term semi-intensive free range? Tell me if you know. A moderate way of rearing. Because when you have visited our farm, you should be able to learn. And to me, I like that when I'm teaching you, I teach also others. And kindly farmers, can you subscribe to my YouTube channel? Continue supporting it so that we can learn together. See that red button down there. Subscribe. And then click the notification bell there. So, Mr. Steve, let me tell you today, semi-intensive free range. Inamaanisha ya kuwa, kuku zako, zinakula, unazipatia chakula, na zinaenda pia kutembea kutafuta chakula yake kivyake. Menelo, you know, semi-intensive free range. You can build a chicken house, and then hapo mbele, you can do a free range side. That one is a semi-intensive free range. Because some birds also need some heat, man. From the sun there, eh? Also, when they are out there, sit there, they can miss. So that one, it's semi-intensive free range. But the free range now, this whereby, when you open, when you don't give your chicken even feeds, and you leave for them free range. So, how ni wale wakulima unapata, wako nakuza nye, fungulia asubuhi tukutane jioni. Are you getting me right? Like kuku za kienyeji. Unazifungulia asubuhi munakutana? Jioni. So, mukikutana jioni, namaanisha nini? Here ni free range. And that one will take a long time for your birds to mature. Because they're not getting the required amount of feeds. Also, Kroila chicken are able to feed on chicken leftovers. The birds you are having, how old are they now? Seven weeks. 7 weeks. Umezipatia chakula ingine, hata kama ni chakula ya jikoni, chakula ya nini? Yeah. Umezipatia chakula gani? Niliwapatia wali.
rice bwana wewe unanua rice unapea kuku ama what happened leftovers tulikula afu kabaki nikasana bwana mnakulaga chakula mingi aje hewa ama ni kanisa ah tulikuwa sherehe kanisani au mlikuwa sherehe kanisani mimi nikamwambia msitupe hiyo mabaki sanyie afu nikupeleke kuku very good na zikakula kabisa are they healthy very healthy are they big very so wakulima wale mnasema ya kuwa broiler chicken haitumii leftovers I'm sure that one is wrong I'm sure Steve has testified that. Also, that one you can cut cost there. Si vitamin is manyasi, they got a vitamin. In fact, hata juzi, kuna jamani litembelea pala likuwa na anachumia sukuma ile ya chini, anaweka tu chini. Kamwambia hiyo mimi niachie. Kena nikasanya, nikakuja nikawakatia katia. That's good. I'm sure you are good. So, 7 weeks zikona kama kilo ngapi hivi ukipima huko kwako? 1 kg. Almost 1 kg? Yeah. That one is good. So another thing farmers which you should be knowing, I want you to know another one. By the way, hii masomo ya kuku, msifanyage it expensive, mnatumia tamsi mingi. Hii kitu jua venye unafaa kufuga kuku. Kuku nimekufundisha, tembea hizo machaneli zetu soma. Soma venye unafaa ku receive kuku na vitu zingine. So Steve, first challenge umesema ni chakula. Na hiyo tumejaribu ku cut form hiyo, si ndio? So another thing, challenge gani ingine? Challenge ingine nilionea kwa jamaa fulani. Alienda akachukua vifaranga kwa mtu akasema ni croilers lakini zikafa hazikuwa that healthy sasa sikujua ilikuwa croiler ama zilikuwa vitu vingine sasa hapo ndio siku ya leo kabisa hazikumea yani hazikufanya hazimei kabisa sasa acha nikufundisha hapo kuna kitu inaitwa inbreeding najua wakulima wengi hapa Steve by the way acha nikwambie wakulima wanaumia bro wakulima wanaumia Ivenya uji wewe bwana. Yeah. Hebu kwa hapo kwanza. Oh, wanaumia kwa nini? Wanaumia kwa sababu they have poor sources of chicks. Mbona zako zina perform na zake hazi perform? Ndio swali sasa. Hiyo ndio swali. Sio tuko na dawa bro, hauna dawa ya kutuza kuku. Na sio tuko na utaalamu. Ivenya kila mtu hapa anasoma. And let me tell you today, kuna kitu inaitwa inbreeding. Sisi Eugene Poultry Farm Limited tunahakisha kuwa kuku yetu ya kurela chicken. Tuna maintain parent stock yetu. Tuna make sure kuwa tunapatia wakulima pure kuroila. Akipata pure kuroila ndio zinakuwa haraka haraka. Unanielewa vizuri sana? Ndio maana nikaona hata mkulima mwingine ana recommend anasema Eugene Poultry bad safari nice very nice. So, can you think of that one? Can you think that good source of chicken it will make you succeed in your poultry farm? So na kisi tukipatia pure kuroila ndio maana nafanya vizuri. Sasa kuna wale watu wanajidanganya sasa, wanaenda kununua vifaranga kwa mtaa, unanunuaje kifaranga ikiwa kwa box? Unaletoa ikiwa kwa box. Utajua ni generation gani bro? Huwezi ukajua. Labda parent stock yake ilikuwa na shida. Labda wazazi wake walikuwa na ugonjwa. Walikuwa wagonjwa wakatoa mayai yenye kwa magonjwa. Ndio maana kuku zinakuja ziko mgonjwa. Umeelewa? So there are some genetic diseases which are there which affect our chicken. And this genetic type that the ones which are affecting now our birds, Mr. Steve. And let me tell you one thing today. Some farmers complain that croiler chicken haitoi mayai vizuri. Ama hizi improved kienyeji haitoi mayai vizuri. It's because of the sauce. Ukikuwa na sauce mbaya, kuku ndio itakuwa kubwa lakini production yake itakuwa very low. Productivity ya mayai itakuwa very low. Unikulize? Eh. Kwa siku, croiler anaweza zaa mayai mangapi? Hiyo nakuelezea. Sasa kizaa sasa mayai sasa hivyo inasonga. Na hiyo swali yako acha nikusaidie. Kuku inazaa mayai moja kwa siku. Na kila siku kuku iko na sabato yake. Hence have their sabbath day of relaxing. At least in a week inapumzika mara moja. So kwa wiki moja expect mayai 6 kwa kuroila ama 5. Kuna ingine napumzika Saturday, ingine Tuesday, ingine Monday. So hakuna kukolect mayai 100%. 85%, 95% ikienda sana. Menelo, kama mimi nikitumia chakula ya unga kulishia layers zangu, zinatoa around 85%. But nikitumia yangu yenye nimeformulate, ambao najua soon ninawaletea formula ya kuformulate, ama tembea kwa website yangu, www.eugenepoultryfarmltd.com. Venye imeandikwa, eugenepoultryfarmltd.com. Utaipata huko. By the end of the day guys, utapata hiyo kitabu, download the free ebook there. Enda kwa feed formulation. If you use that formula, you get a good thing. Are you getting me right? So Mr. Steve, I was saying this way. Inbreeding may affect farmers. Inbreeding inafanya wakulima wana lose hope na kuku. Kuku zinakufa bila sababu brother.
kuku ilikuwa mzima, kuna high mortalities. Bona zako hazikufa mingi kwa sababu ya good source of chicken. Bona zikuwa stunted hivi na tukakuwa mapo. Ama 7 weeks zako ni stunted. Hey, kubwa sana. Ni kubwa. Hata mgeni akija maji sasa hii, unaweza ukachinja na kitunguu na nyanya ukule bwana. Na nifiche kwa ndani asiwe. Yeah. So now kitu ya maana ni kupata elimu. Sio pesa. Unaweza kuwa na pesa lakini usipokuwa na elimu ya nothing. Itoe mimi CEO, nina make sure that I'm empowering my farmers. Why should you visit my farm and I've not trained you, brother? I should be able to train you so that also other, also the online family can also learn from there. And my online family, guys, continue subscribing to my channel. Support it as we move together ili tusome pamoja na tuende mbali. So, Mr. Steve, another final thing. Challenge ni gani? Madawa. Madawa. Madawa inatokea wakati ambayo hiyo madawa kwa mfano unapatia kuku dawa continuously, because kuna ile ugonjwa ambao unazapata labda uko na poor ventilation ya nyumba. Ukiwa na poor ventilation ya nyumba, brother, jua tu automatically kuku zitapata homa, kuku zitapata vitu zingine. Like our house here, you can show them. This one here, hii nyumba ni ghorofa. Hii nyumba ni ghorofa tunatengeneza. Hii ghorofa tunatengeneza ya kwanza, ukiangalia hapa tumeshapiga mabati mpaka hapa juu. Tumepiga mabati mpaka hapa, so hapa juu ni wire mesh. Same thing pia na hapa pia. Tunaenda pia kupiga mabati mpaka hapa Steve-o. Hapa juu kwe ventilation. Umeelewa? So from there now, inamaanisha pia hata hapa juu pia bado still bado. Mbona hata hapa juu bado hapa juu? Hapa juu bado pia still tunapigilia mabati kutoka hapa mpaka sama hapa hivi. So, so now from here kuja hapa juu ni chicken wire. So good ventilation inasaidia nyumba ya kuku inakuwa perfect in breathing. You can be able to breathe. Mineno, brother. And then now, that one, I'm sure you have understood well. So, good, proper ventilations in a control magonjo. The second one, wood shavings. They should be, the wood shavings should be dry. The wood shavings in the chicken house, they should be very hardy. Mineno, brother. Biosecurity measures. I'm sure you may train wakulima. Ebu andu angalie. Go to my YouTube channel. Check that clip about comprehensive housing training. Check it there. Check that clip. Comprehensive house training in my channel. Just click there. Go and check it. With the summer. Go summer border brooding. Also this side, we can take them through. So hapa, Steven, kuja hapa Steve. Unaweza funga hiyo mlango. Hiyo ni generator kama hakuna steam backup inawaka. So, hii ni poultry jiko. This one poultry jiko, siko na jiko kama hii? Yeah, inasafi faranga 750. Kwenu kuna steamer ama hakuna steamer? Kuna steamer. Kuna steamer. Ukiwa na steamer, unaweza kutumia infrared. Uko nayo? Niko nayo. So infrared kizima, unatumia hii. This one, inatumia 100 bars. This one, 750 bars. So which is best? If you are having 500 bars. This one or this one? This one. So jikos are best. Because jiko, haina iti steamer imeenda. Many lost jiko? Haina iti steamer imeenda. Are we together? Bulb. Inawaka. Steam ikienda. Backup. Menelo. So wale watu mko villages, guys. Museme ita mwezi fuga kuku. Kuna jiko ya kuku bwana. Good. Na utangalia pia hapa. Hii ni feeder yetu. This feeder of ours. Umeona hapa. Kuku inapitishia tu hapa hivi inakula ndani. So ikipulia hapa ndani hivo. Inasonga hivo. So by the end of the day, guys. Just know that this one. It's our feeder. This one it's our drinker. And then make sure that you hang the drinkers very well. So Steve, here ni amongst our capacity building about the gallery pictures, eh? Yeah. Steve, another challenge? Market. It market ni challenge? Kwa wakulima wengi. They have been calling. Kwa wakulima wengi. Sana. As per to you, you are in our network. Unakosaka market na sisi? Ayo na, mimi wapana. Eh? Nimeongelelea wale wenye. Wale wakulima wengine ndio wako na shida ya market, but not you. Because all my farmers who are in my network, I do guarantee them market. One, have I not taken your birds? Yeah. I've taken your birds. Nimezipatia red market. So, how do you complain market? It's a matter of programming myself. To me, I don't keep birds up to maturity. Why do I get the big birds? Farmers, kindly, can you subscribe to my YouTube channel, guys? Let's continue supporting each other. When you subscribe, you'll be updated so many things. Just keep cool. We are going on. Steve-o, I do give farmers market. And the market is very big. Even my capacity, it's not withstanding that. Like now, I'm fully booked 2 weeks.
ukibuku kuku saa hii unasubiria wiki mbili. Bani kama ningekuwa na capacity ungebuku leo na kuletea leo. Yeah, a farmer can complain maybe nimekaa na wada yake for 2 weeks. That one is right. Because I take complaints to be compliments as a CEO. Because that is why I'm assuring you that when you source our pure Kurele chicken, it's when I can give you market. It's when I can guarantee you market. Because quality assurance, I never outsource birds outside my pedigree flock. If that is the case, my brother, kindly, I can never buy those birds. If you go and outsource birds from another place, I will never buy them. Because inferiority in birds outside there is very high. Like the friend you are saying, the birds are very stunted. So how do you help them, man? No solutions. So by the end of the day, it's them sourcing the quality birds from us. Are you getting me right? Yeah. Another challenge. So for those ones there, if the birds are big, maybe you can convince me, I can sell them in my external markets, and then now I can give them my pedigree flock, and then they can move from there. That is the good advice I can give. Yeah. Another challenge. Umetosheka. So I'm sure you could tell me, umetembea hapo umesoma. Sidiyo? Sana. Na wewe ni youth. Na kumbuka pia tulikuwa kama classmate. Really? Sasa mimi ni CEO. No, you are in that journey now. You are now coming. Hope you are dreaming big, eh? You should dream big. You should dream big in poultry. By now you are at 1,000 birds. You are moving on very well. Because I'm sure as you are earning that experience. You are gaining that experience. I brought you 500. Now I'm sure next time I'll come with 1,000. After that again, we go to 2,000. That way now you'll be growing that way. Kuku ni mali, that is what I can tell youths. Youths, wale youths wenye mujengilia kuku bana. Bana, ibu kuja msome kuku bana. Kuja msome kuku. Hapa Tagare tu, Mabera, unaweza kuja msome kuku. Famu yetu ingine pia iko Nairobi, ingine piko Kisii. So wale mnataka mtembee msome kuku, kuja msome kuku. Kuku ni mali. Thank you. Bye.